Baba. Yaani umekaa tu hivi ukaona uniharibia soko, si ndio? Umeona tu uniharibia soko. Unajua mimi ni kijana mdogo sana unaniita baba. Usiwahi niita baba. Kwanza unaniita baba na Kiswahili. Na Kiswahili. Yaani hatuwezi ita daddy. Ai. Mimi ni kijana mdogo bwana. Usiniharibie soko. Mimi sitaki ujinga. Niite daddy. Na hata usifanye, hata usijaribu kuniita hivyo mbele ya watu. Mimi ni kijana mdogo, watu huko nje wananipenda. Ah ah, usijaribu kuniharibia soko tafadhali. Jaribia mama. Ai, kwani ujuangi jokes? Wewe ni kijana yangu, si vitu kama jokes. Chukulia serious. Usiambie mama tafadhali. Tafadhali usiambie mama. Na pia usinitange baba mbele ya watu, sawa? Mm. Eh, mimi ni kijana mdogo man. Unachoma.